how do we do this in the church? He says that he has understood some little things. Nasikia ila kwa hii shairi ni Paulo ndio alikuwa anaandikia wa Korinto. He is saying that in the scripture it is Paul writing to the Corinthians. Hakukua hapo present. Hakukua pale kwa Korinto, lakini alimaandikia barua. That Paul was not in Corinth by then, so he is just writing a letter to Corinthians, sending that letter to Corinthians. Kuna watu walifanya zambi ya uasherati, kuna mtu mwenye alilala hata na mtu mwenye yuko na umri ya mama yake. Sasa Paulo akasikia hiyo, akasema mtu yule tumpatie shetani. Tunamtenga na kanisa, tumtie katika mikono ya shetani. Asikuwe tena Mkristo. Yes. He's saying that it is Paul writing because Paul had heard some sins in the church of Corinth. For example, a young man, adultery. Yeah, okay. So it is Paul. Paul is saying that these people should be given to the devil. Though Paul, he never saw that person. Now, give it to the devil is the same idea as that he is cast out from the church. That's the point. The point is, he's cast out from the church. Kupeano kwa shetani ni njia moja tu ya kusema huyo mtu afukuzwe ama atengwe na kanisa. That he doesn't belong to the church. Ya kwamba huyo mtu tena sio wa kanisa. But in 2 Corinthians, it says that when this person repents, lakini katika wa Korinto wa pili nasema kwamba mtu huyu kama atatubu atarejeshwa kanisani. It doesn't mean make him continue to sin in Satan, you know. It doesn't mean that. It just means he's cast out from the church, so he's not part of the church, and then he belongs to Satan. Haimaanishi kwamba mtu huyu sasa tunamfukuza, tumwambie aendelee kutenda dhambi. Inamaanisha kwamba mtu huyu ametengwa na kanisa. Yeye sio mmoja, sio sehemu ya kanisa. Lakini ikifika wakati mtu huyu atubu, anarejeshwa kanisa. Sasa kama huyo mtu atubu anaenda fungua kanisa yake, wala niingia mwingine kanisa, na ile kanisa kule anaanza fanya huduma bila kutubu, utamhesabia namna gani? This person has not repented and he has joined another church, or he has opened his own ministry. What do we do? Okay, now, in that case, we should approach the pastor of that church. Basi, hapo, kwa sababu sisi tunamfahamu huyo mtu vyema, na sisi ndiyo ambao tumemfukuza huyo mtu na mwelewa vizuri, inatupasa tumwendee kanisa, yule mchungaji wa kanisa ambalo amejiunga nalo. And if the person has done something serious, we should send out letters to all the churches and say, this person has committed this sin in this church and he refused to repent and he went to start a new ministry. So that the churches know that and the churches can handle it together. Tatizo letu sisi wachungaji wa Kiafrika ni hili. Mtu anapokuja kanisani, yani inazungumuza kulingana ufahamu wangu, sizungumuze kile ambacho amekizungumza. Nitakizungumuza nikishamaliza kuzungumuza kile nakizungumuza. Sisi wachungaji wa Kiafrika ni hivi. Tunapata mshirika mgeni kanisani, tunamuingiza kanisani kwa furaha kwa sababu tunataka kanisa letu lijae washirika. Hatufuati njia sawasawa ya kuwapokea washirika wapya. Kwa mfano mshirika mpya akija kanisani, lazima tumpige msasa. Tunaelewa na? Tujue wapi, mchungaji wake alikuwa nani, mbona alikuja kujiunga na sisi. Sisi hatufanyi hivyo, tunamuingiza tu kanisani. Sawa? Kwa hivyo anasema kwamba, mshirika huyu kama ametoka kwenye hili kanisa, kwa mfano kwa kanisa lako ametenda dhambi na dhambi hizi zina uzito zaidi, tuandikia makanisa ambayo tunayajua yote barua, wafahamu mtu huyu ni mtu wa aina gani. Katika njia ya barua anapoenda kwa kanisa ya yule mchungaji atapata barua ambayo uliyoiandika iko. Sasa wanamsomea barua. I'm just explaining what you are saying. Mimi ninauliza. She has a question. Kuhusu somo yetu ya upendo wa Mungu. He has a question on the love of God. Na niko sema nataka kusema kidogo juu ya ile swali ya kaka. Kama uko na mtu ndani ya kanisa. Maybe you have a person in the church. Ule mtu anafanya dhambi. You have in your church there is a person who is sinning. Sasa unamuonya, ule mtu anakataa kutubu.
and you talk to him, you warn him, and he refuses to repent. Kisha anatoka kanisani, anaenda fasi ingine. Anatoka tu mwenyewe bila kufukuzwa. Hao tabarasi eleza sima tunakupenda. Sasa wanamtenga mkanisa. Kasiye peke anatoka anaenda. Yeye anaweza kusikia na anakataa kutubu, anatoka anaenda bila kutengwa. Eh, na hao mlimtenga. Okay. That this person, sometimes he's been cut out of the fellowship of the church, and he goes away, or he goes away without being cut out of the fellowship of the church. He just goes away. And for example, then this person goes out and he opens his own church or he joins another church. And he starts serving them. He starts serving that church where he has gone. So. And when he is in the ministry there and he feels that he has been filled with the Holy Spirit. The Holy Spirit commands him to repent so that he can again amend his ways. And this person is very, very far. For example, he is now in America. Ule mtumishi mwenyeko kule anaweza kumfungua ile kitengo yenyewe alimfungia huku Afrika au huku. And now sasa hapo umelenga huyu mtu alikwisha kutengwa sasa. Okay. Now this person has been cut out of the fellowship and he goes in another country, another country, and he joins another church there, and then the Holy Spirit commands him to repent. Now she's asking, the pastor that is in the church where he is, does he has authority again to help him? Anaweza kufungua kitengo au arudie kwenye kitengewaka, ndio ulizungu. Because here he has been cut out of the fellowship through the lead of the pastor in this church. And now here in Africa we have a scenario whereby if somebody we are cutting him out of the fellowship, we have a committee and we read to him some scriptures. Now when he is there, the pastor that he is with him there, does he have authority to set him free to continue serving? Yes. If he repents, then he can be set free. But he also should clear with the churches in Africa and say, I have repented of this sin, I have admitted my sins and repented of this sin, please set me free. It should be handled both in the place where he went, also the place here. Huyu mtu, yule mchungaji, anaweza tu kumsaidia, lakini mambo haya lazima ayafanye kwenye hizi kanisa zote mbili. Kanisa yake ambayo iliyomtenga lazima arudi awaambie jamani iko namna hii. Alafu pia kanisa ya kule awe wazi awaambie kile kilichofanyika. Wamweke huru kule na pia huku awekwe huru. Amen. Akiwekwa huru sehemu moja hajakamilika. Naam.